Picha linaanza tu kwamba kutuonesha migogoro ya wapangaji na wenye nyumba, ambapo mwanamke mmoja anagombana na mpangaji wake kuhusu kodi na ukarabati wa nyumba. Lakini kiini cha hadithi kipo kwa kijana mmoja mtanashati anaitwa Cole, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya matangazo, lead creative katika kampuni ya Nova Creative Agency. Cole ni kijana mbunifu sana. Siku hiyo anafanya uwasilisho mzuri wa kampeni ya matangazo mbele ya bosi wake, akisisitiza kuwa siri ya biashara ni kugusa hisia za wateja kwanza kabla ya bidhaa yenyewe. Bosi wake anavutiwa sana na kumpa dili kubwa, kwenda kuonana na mteja mpya na mzito anaitwa Inyong Bong Williams, CEO wa kampuni ya bidhaa za ngozi ya Inox Essentials. Hii picha mbele ni kali kinoma, ni kusihi twende pamoja mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe na hulike ili twende pamoko. Bong Williams, mwanamke mrembo lakini mwenye msimamo mkali na asiyetaka mchezo, ametoka tu kufukuza kampuni nyingine ya matangazo kwa sababu ya kazi mbovu. Anamtaka mtu atakayemvutia. Cole anafika kwenye kikao mapema, jambo linalomvutia mwanamke huyo. Cole anatoa wazo la kipekee linaloitwa Own Your Glow, ambalo halitumii wa mitindo models, bali wanawake halisi wenye umri na rangi tofauti za ngozi. Bong anavutiwa na ujasiri na maandalizi ya Cole, na hapo anakubali kufanya naye kazi. Wakati Cole akishirikia dili hilo na washikaji zake wakimcheka kwa single, upande wa pili Bong Williams anapigiwa simu na shangazi yake, ambaye anamfukia kwa nini Ijumaa usiku yuko nyumbani ametulia badala ya kwenda club kutafuta mume. Bong analalamika kuwa wanaume wa Lagos ni wavivu na wanataka kulelewa, lakini shangazi yake anamtaka abadilike. Bong anaridhika sana na kazi ya Cole na anafanya malipo yote. Kisha anaomba Cole ashiriki naye hatua ya mwisho ya matengenezo ya matangazo. Wakiwa studio usiku wakifanya kazi, wanaanza kupiga stori za ndani zaidi. Cole anamwambia Bong kuwa anaonekana ni mwanamke imara na asiye na uoga. Wote wawili wanajikuta wakiingia kwenye hisia za kimapenzi, ingawa wanajaribu kujizuia na kurudi kwenye kazi. Baada ya kampeni kufanikiwa, Bong anaomba Cole ampeleke kwenye baa ya kienyeji ambayo Cole na washikaji zake huwa wanajumuika, akitaka kuona Lagos halisi. Wakiwa baa, mhudumu ama kwa kimombo bartender anakusia oda ya kinywaji ya Bong. Badala ya kuleta Cosmopolitan, analeta Chapman. Bong anafuka vibaya sana na kumdhalilisha yule mhudumu mbele ya watu, akimwita pwije na asiye na uwezo. Cole anajaribu kumtuliza na kumwambia kuwa anaweza kumkosoa mtu kwa staha bila kumshusha utu wake. Mzozo huu unageuka kuwa mkubwa, ambapo Bong anahamishia hasira zake kwa wanaume wa Nigeria, akidai hawajui kuwajibika na ndio maana kuna baba wa turu, deadbeat fathers. Cole anashangaa jinsi kosa la kinywaji lilivyofika kwenye mambo ya familia. Usiku ule unaharibika kidogo, na Cole anahadithia washikaji zake jinsi mwanamke huyu alivyo mkali na mwenye hasira za truma. Licha ya drama hiyo, Cole bado anavutiwa na Bong. Siku inayofuata wanakutana tena, na Bong anaomba radhi kwa namna moja au nyingine. Cole anaenda nyumbani kwa Bong siku ya Jumamosi, na huko wanaamua kumpikia wali wa jolof mtamu sana. Wakiwa wanakula, Bong anakiri kuwa Cole ni mwanaume tofauti na alivyodhani. Hana yale majivuno ya kiume ya hovyo. Cole anamwambia kuwa si lazima kila wakati awe imara, wakati mwingine anapaswa kupumua. Usiku huu, Bong anamwambia kuwa asiondoke na wanahisia kulala pamoja. Asubuhi iliyofuata, Cole anampa kifungua kinywa kitandani, na Bong anatamka rasmi kuwa Cole ni mpenzi wake, boyfriend. Baada ya miezi miwili ya uhusiano mzuri ambapo Cole anakuwa ameshakutana na shangazi yake Bong, Cole anaamua kufanya kitu kikubwa. Anapiga goti na kumwomba Bong amtoe nishai kwa pete ya uchumba. Bong anakubali kwa furaha kubwa. Mwezi mmoja kabla ya harusi yao, wanaanza kujadili wapi wataishi. Bong anasema watakuwa wanaishi kwenye nyumba yake kwa sababu ni kubwa, ya kisasa na iko karibu na ofisi, huku akimwambia Cole kuwa yeye, Cole, anapanga tu na nyumba yake ni ndogo. Cole anajisikia vibaya kuishi kwenye nyumba ambayo hajachangia chochote. Bong anasema yeye alishalipia 50% ya thamani ya nyumba hiyo. Cole anapendekeza kuwa yeye amalizie kulipa ile 50% iliyobaki ili nyumba iwe ya wote wawili. Bong anakubali kwa dharau akisema, kama hiyo itakufanya ulale vizuri usiku, sawa. Cole analalamika kuhusu lugha ya dharau ya Bong, lakini Bong anajitetea kuwa yeye harembi mambo. Baada ya kurudi kutoka kwenye fungate, honeymoon yao fupi ya wiki 2 huko Dubai, maisha ya kawaida yanaanza. Siku moja wakiwa nyumbani, barua pepe, email kutoka kwa wakala wa nyumba inaingia kwenye simu ya Bong.
Cole anaiona na kugundua kuwa malipo ya 50% aliyotoa yameshafika. Hata hivyo, Cole anashtuka kuona kuwa jina lake halipo kwenye hati ya nyumba. Cole anamuuliza Bong kwa nini jina lake halipo wakati amemalizia nusu ya malipo. Bong anamjibu kwa dharau kubwa, sielewi kwa nini jina lako liwepo. Hii ni nyumba yangu. Sikumbuki kama tulipatana kuwa ukilipa salio basi jina lako liwepo kwenye hati. Habari ndiyo hiyo. Hii ni nyumba yangu mimi peke yangu. Cole anapigwa na butwaa na hasira juu. Anamwambia Bong kuwa fedha hizo zilikuwa akiba yake ya maisha yote na alilazimika kuchukua mikopo kutoka benki na kwa marafiki ili tu kufanikisha hilo. Badala ya kuomba radhi, Bong anamjibu kwa dharau ya mwisho kabisa. Cole, labda wakati mwingine unapaswa kufanya mipango kulingana na uwezo wako wa kifedha. Sio jambo kubwa. Nitakurudishia hizo pesa zako kidogo. Hiyo milioni 55 kama ndio hiyo inayokusumbua. Nini kitaendelea? Je, Cole atakubali kurudishiwa fedha zake na kuendelea kukaa na mwanamke anayemdharau kwa sababu ya pesa? Au ndio mwisho wa ndoa yao mpya? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Cha kufanya ni kusubscribe tu, mambo yote yatakuwa shega. Usisahau kushare na kulike video hii. Asante.